Terus ya. Mpulo, yo hai, ampule haiko naonekana bia ya mpulo kuzibia, mzibia kwanja hili ampule, naki. Tosha? Okay. Wala. Okay. Sawa. Tosha? Pia. Tosha? Mpati maziwa nye kwanza. Mpati maziwa. Sawa, ah, pima tena. Sawa, okay. Très bien. Tosha. Tia. Très bien. Sawa, tosha. Tia. Okay. Ipati majunye tena. Okay. Sawa.